Over the past few months, our company came together to keep the COVID numbers down. Wapenzi wakaaji wa Nonkopir, tena tungependa kualika katika mkutano wa siku ya leo jioni hii, na tunawalika wote msogee karibu. Wale mko na maswali, tungependa muweze kuja na maswali yenu, kwa sababu huu mkutano si mkutano wa kawaida. Huu ni mkutano wa mafundisho, na maswali yote yale uko nayo, labda yamekusumbua kwa miaka mingi, labda hauna majibu, hapa kuna majibu. Bora mambo yote unayoyauliza yanatokana na mambo ya imani. Iwe ni Buddha, iwe ni Kihindi, iwe ni Kiislamu, iwe ni mambo ya kidini, hapa kuna majibu. Kwa hivyo karibia. Na kabla tuanze mkutano wa leo, ningependa mahali popote mlipo pamoja nami tuweze kuamini ili tuweze kuomba. Tuombe. Mtakatifu na Mungu Baba yetu, naishi milele, tumekuja tena kwako wakati huu wa jioni,
katika sehemu hii Non-Kopir. Bwana tunakuomba Roho Mtakatifu aweze kushuka mahala hapa ili Bwana watumishi wako watakapoenda kusimama katika mibali hii waweze kupata kibali machoni pako. Lakini zaidi mno Bwana, Roho Mtakatifu aweze kuwa juu ya wana wako wale ambao wamekuwa wasikivu wema na wale ambao wanatamani sana kukujua Mungu na Yesu Kristo aliyemtuma kafa msalabani. Tuongoze katika shughuli hizi Bwana za kueneza injili yako katika sehemu hii. Uwepo wako uweze kuwa pamoja nasi tangu mwanzo na hada na hata tukapomaliza. Ni katika jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Haya, tunashukuru Mungu sana, jioni njema. Ningependa niweze kuwakaribisheni nyote popote mlipo. Na tunashukuru Mungu kwa kutulinda kila mmoja tangia tulipoachana jana. Imempendeza tena tuweze kusimama katika viwanja hivi kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Nataka niweze kuwakaribisheni ili kwamba tena tuweze kuangalia maandiko matakatifu. Biblia inasemaje? Mafundisho mbalimbali ambayo tumekuwa nayo ndani ya maandiko. Mungu akawa anahitaji watu waweze kuelewa Biblia na waweze kuelewa kweli zilizoko ndani ya maandiko matakatifu. Isipokuwa tu ni vile ambavyo shetani ameweza kuingia na ameweza kuongoza ulimwengu huu katika mpangilio ambao Mungu hajakusudia. Ndio unaona lazima ujumbe uhubiriwe kwa kila lugha, jamaa na taifa. Watu waweze kuelewa sauti ya Mungu ni gani, mwalimu wangu. Kwa hivyo popote ulipo, nataka niweze kutanguliza tu kwa kunukuu maneno walioandika mitume wa zamani, mwalimu wangu. Naam. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura yake ni ya 4 mstari wa kwanza. Mada ya leo kuanzia sasa mpaka jioni, mnyama wa Ufunuo sura ya 13 ni nani? Mwenye nambari 666. Hiyo ndio tunakuja kuonyesha kwenye kitambaa hii. Lakini kabla hatujafika pale, ni vizuri tuweze kujenga mada na pia tuweze kuwaruhusu watu watuulize maswali, mwalimu wangu. Naam. Timotheo wa kwanza 4:1 maandiko yanasemaje? Inasema, ehe, basi Roho anena waziwazi ya kwamba sababu kuu ya kusoma maandiko na kuwaruhusu watu waweze kuelewa Biblia, Yesu anasema Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho kama leo wengine watajitenga na imani. Watu wengi watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na nini, na mafundisho ya mashetani. Tulia. Kwa hivyo maandiko yako wazi ya kwamba watu watajitenga na imani. Imani gani? Unapozungumzia imani, ni imani ya Yesu Kristo. Maana watakatifu wa Mungu katika Biblia wanajulikana kuwa na imani ya Yesu Kristo, sio imani yao. Unajua watu wanasema hii imani ni yangu. Naam. Hii imani ni ya kwetu. Kizazi cha karne 21 ndio unakuta watu wanasema hiyo ni imani yako na hii ni imani yangu. Lakini ndani ya Biblia watakatifu wa Mungu wako na imani ya Yesu. Ufunuo 14 mstari wake ni wa 12. Biblia inasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Ehe. Hawa zishika amri za Mungu, wamekubaliana na amri za Mungu na imani ya Yesu. Unaona? Kwa hivyo imani hii ya Yesu mitume waliitambua. Na ndio unaona popote ambapo Paulo alitembea akihubiri, Petro, mitume wa Agano Jipya waliwaimarisha mitume na wanafunzi walioamini wasalie katika imani, mwalimu wangu. Naam. Matendo ya Mitume mfano sura ya 14 aya yake ni 22. Mfano tu, popote walitembea mitume walihakikisha wameimarisha mioyo ya wale waliamini wasalie katika imani. Kuna tofauti ya kuwa katika imani na kuwa katika kanisa, ni vitu viwili tofauti. Unaweza kuwa kanisani lakini hauna imani, ama haumo ndani ya imani ya manabii na mitume. Imani ya Yesu ndio tunazungumzia, mwalimu wangu. Naam. Mitume walisemaje? Mfano Matendo ya Mitume 14:22 nasemaje? Wakifanya imara nini? Roho za wanafunzi. Ehe. Na kuwaonya wakae katika ile imani. Twende. Na ya kwamba, ehe, imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Unaona? Kwa hivyo hata mitume waliwadhibitishia watu imani na wakawashauri wasalie katika imani na yale waliojifundisha. Walijifundisha wapi? Katika neno la Mungu. Maana imani huja
kwa kusikia neno na kuliamini neno ambalo Mungu amezungumzia Warumi 10 aya yake ni ya 17. Ndio sababu neno hilo lazima liweze kuhubiriwa, watu wawe na imani kwayo. Imani huja sio kwa kusikiliza maneno ya wanadamu. Imani huja sio kwa kusoma magazeti. Imani huja sio kwa kusikiliza mambo mbalimbali. Lakini Biblia inafundisha imani huja kwa kuelewa na kusoma maandiko, maana imani ya Yesu inapatikana ndani ya Biblia. Warumi 10:17 Biblia inasema, inasema tupe taarifa. Basi imani, ehe, chanzo chake ni kusikia. Endelea. Na kusikia huja, huja kwa neno la Kristo. Hapana, huja kwa magazeti ya Daily Nation. Huja kwa neno la Kristo. Hapana, huja kwa kusikiliza taarifa ya NTV jioni. Huja kwa neno la Kristo. Unaona? Kwa hivyo maandiko yako wazi. Yanasema imani huja kwa kusikiliza na kwa kuelewa neno la Kristo. Kitu ambacho shetani amepigana nacho tangia zamani. Maana hataki watu waelewe kweli. Maandiko yako na kweli yanayoweza kutupatia wokovu. Timotheo wa kwanza 3:15. Yaani ilikuwa najenga mazingira mwalimu wangu. Naam. Watu wengine wanauliza, kwa nini mnatoa maandiko mengi? Ndio tumshinde shetani. Kwa nini tunatoa maandiko mengi? Mungu anataka tufanye hivyo. Maana nikitoa andiko moja itakufaidi kitu gani? Maana kisasi cha mwisho, wahubiri wengi wanatumia andiko moja, alafu naona hayo mengine ni mawazo yake analeta. Nitakupatia mfano sahihi. Hakuna mitume walifundisha kwa njia hiyo. Hata Paulo aliyehubiri mpaka masaa ya usiku wa saa 8 yule kijana akianguka kwenye dirisha. Kwani alikuwa anaongea maneno ya kwake? Hapana. Tutakuja hapo tuangalie Paulo alikuwa anazungumza nini. Mwalimu wangu? Naam. Nimekupatia andiko gani? Timotheo. Wangapi? Wa kwanza 3:15. Barikiwa. Maandiko yanaweza kutusaidia tupate wokovu. Soma tusikie. 3:15 wa kwanza. Wa pili. Wa pili. 3:15. Inasema na yakuwa tangu utoto. Hawa ni mitume, walijua tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu yanayo ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Unaona? Kwa hivyo maandiko matakatifu ndio yanaweza kutusaidia kuelewa wokovu. Kwa hivyo hata hatuwezi kujua wokovu ni kitu gani kabla hatujaelewa maandiko yamesemaje kuhusiana na wokovu, mwalimu wangu. Naam. Kwa hiyo maandiko matakatifu ni kinga kwa wanadamu. Wale ambao wangependa kujua wokovu, maandiko matakatifu yamefunua wokovu, mwalimu wangu. Kabisa. Kwa hiyo sijui nizungumzie mada ya wokovu kidogo. Wacha tuzungumzie wokovu. Wokovu ni kusema nini? Kwanza nashukuru Mungu sana kwa sababu mada hii sikuwa nimejiandaa, lakini ninaona haja ya kuizungumzia, maana watu wengi wako na dhana tofauti. Naam. Kuna watu wanatuambia, kwa nini amhubiri Yesu? Wacha nifundishe Yesu kidogo, mwalimu wangu. Naam. Nafikiri Yesu anahubiriwa katika ujumbe wote ndani ya Biblia. Ndio unaona maandiko yanasema katika Timotheo wa 2:3:16 hapo chini, mwalimu wangu. Mali ulikuwa umeachia. Wa 2:3:16. Timotheo wa 2 nasemaje? Kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Maandiko yanasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, yani kutoka mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Maandiko yote yanafaa kwa mafundisho. Twende. Na kwa kuonya watu makosa yao. Na hiyo ndiyo watu wanakataa. Hapo kwa kuonya makosa unasikia, wewe usitaje hiyo. Lakini mafundisho, kuonya makosa, hapana. Kwa kuonya watu makosa yao, na kwa kuongoza, na kukuabidisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, apate amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Kwa hiyo ndio mwanadamu akamilike ndani ya Kristo. Kila maandiko ya Biblia yanafaa kumfundisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ndiyo sababu lazima tutangulize maandiko. Tunapozungumzia wokovu tunamaanisha nini? Maana leo tunamwangalia mnyama wa Ufunuo 13. Tunataka kuangalia, maana shetani anakuja kuteka dunia akiletea wanadamu wokovu ambao ni bandia. Kwa wokovu maana yake nini, mwalimu wangu? Naam. Kwanza wokovu unatoka kwa Mungu mwenyewe, Ndio. Nisomee Isaia 45 aya yake ni 22. Isaia 45:22. Wokovu unatoka kwa Mungu mwenyewe. Alafu nipige hatua, nifanye definition
Hii wokovu maana yake nini? Mwalimu wangu. Naam, tupe taarifa. 45:22. Isaia, niangalieni nani? Mimi. Mpate mkaokolewe. Enyi, enyi ncha zote za dunia. Kwa hivyo Mungu tayari amekwisha kutuambia tumwangalie nani? Yeye. Ili tupate nini? Wokovu. Kwa hivyo wokovu haupatikani kwa jambo lingine lolote isipokuwa kwa kumwangalia nani? Mungu. Mungu mwenyewe. Pia yeye ndiye mwenye wokovu. Sasa tunapozungumzia wokovu maana yake nini? Na mwanadamu ataupokea kwa njia gani? Mwalimu wangu. Naam. Kwanza maandiko yamezungumzia wokovu kwa njia gani? Unajua kuna vile watu wanaamini na kuna vile Biblia imeelezea wokovu, sawa eh? Naam. Nisaidie na Wakorintho wa pili sura yake ni ya kwanza mstari wake ni wa 10. Wakorintho wa pili 1:10. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 10 Biblia inasemaje? Aliyetuokoa sisi katika mauti kuu namna ile. Inamzungumzia Kristo. Aliyetuokoa sisi na mauti kuu namna ile tena atatuokoa. Yaani kuna past tense na kuna future tense. Teremka ambaye tumemtumaini kwamba atazidi kutuokoa. Hiyo inaitwa present continuous, mwalimu wangu. Naam, imetajwa wokovu katika hatua ngapi hapo? 3. Unaona eh? Lakini leo unapoangalia dunia, mtu anapokuambia nimeokoka, unamaanisha nini? Maana maandiko yametaja wokovu katika hatua 3. Mwalimu hebu rudia ile andiko watu wasikize. Inasema, najua watu wanaweza dhania tunafanya guess, okay? Haya, Wakorintho wa pili 1:10. Inasemaje? Aliyetuokoa sisi katika mauti kuu namna ile. Hiyo ni past tense. Kuna wokovu uliopita ambao umekamilika tayari. Ndiyo naona Paulo anasema aliyetuokoa sisi na mauti kuu namna ile. Teremka tena atatuokoa. Hiyo ni future tense. Kuna wokovu unaosubiriwa. Twende ambaye tumemtumaini kwamba atazidi kutuokoa. Hiyo inaitwa present continuous tense. Kuna wokovu unaoendelea kwa wale wameamini. Wokovu umetajwa katika hatua ngapi? 3. Lakini leo wanadamu hawatambui. Watu wamechukua wokovu kama birthday. Mtu alizaliwa tarehe 24 Januari. Unaona mtu anasimama anasema niliokoka tarehe 24 Januari. Hapana, wokovu ni safari. Na si watu wanatamani wanafaa kutuelewa kivipi? Naam mwalimu. Na ndio unaona ndani ya Biblia. Ndani ya maandiko matakatifu. Biblia inasema wokovu uliotangulia ni gani? Mwalimu wangu. Naam. Maandiko yamesema aliyetuokoa na mauti kuu namna ile. Ni mauti gani tumeokolewa nayo na ni kuu namna gani? Kwanza maandiko yanasema katika Mwanzo sura yake ni ya 2 aya yake ni ya 17. Kwa sababu kuna mauti ilitangazwa, mwalimu wangu. Ndio. Wacha nizungumzie wokovu iliyopita kidogo tu ambayo imekamilishwa kwa ajili ya wanadamu, sawa eh? Naam. Haya. Mwanzo 2:17 inasemaje? Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Mungu alisema, teremka. Kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo, utakufa hakika. Kwa hivyo Mungu alitangaza wakati mwanadamu atakula tunda, dhambi itakapoingia, atafanyeje? Atakufa hakika. Kwa nini hakufa? Hakufa. Na sababu moja mwanadamu hakufa ni hii. Kwa sababu kuna yule alikuwa amejitoa. Kuna wokovu ulikamilika, mwalimu wangu. Naam. Kuna yule alijitoa. Kwa nini? Kwa sababu mwalimu wangu, Mungu alitoa amri. Mwanadamu asije akala akapa. Amri. Unapoenda kinyume cha amri hiyo unakufa. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Maandiko yanasema hivyo. Lakini Adam na Hawa hawakufa. Hawakufa kimwili hapo, mwalimu wangu. Ingawaje dhambi iliingia duniani. Naam. Kwa sababu hii, kwa sababu Yesu alikuwa amejitoa. Yesu hakujitoa msalabani tu. Kuna kujitoa ambacho alikuwa amejitoa tangia kuwekwa misingi ya dunia, mwalimu wangu. 13:8 Ufunuo inasemaje? Na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu. Tutakuja kuangalia huyo mnyama jioni, Ufunuo 13. Watu wote wataingia kwa ibada hiyo ya uongo. Kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Kuna yule alikuwa amejitoa. Ndio unaona maandiko yanasema katika Yohana 3:16, mwalimu wangu, chapa kwa kichwa, mwalimu wangu, inasema kwa maana jinsi hii nani Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee ili kila yote amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Yesu hakujitolea pale msalabani, alikuwa amejitolea zamani. Wokovu ni kitu ambacho kimekuwa tangia zamani.
Na ndio nuna Adamu alipotenda dhambi, kitu cha kwanza alijishonea majani ya mtini. Hiyo ndio alienda kufanya, kujaribu kuficha dhambi. Ndio hiyo ni Mwanzo 3 aya yake ni ya 6 mwalimu wangu. Naam. Maana dhambi iliingia. Leo unasikia wahubiri wanasema tubu dhambi. Namuuliza dhambi ni nini? Ajui. Lakini maandiko yako na definition ya kila kitu, ndio nataka nikuonyeshe. Alafu ukuje uangalie mnyama Ufunuo 13 ameleta wokovu bandia duniani. Wewe ujiandae, nataka nikuonyeshe. Hiyo ndio mada ya jioni ya leo. Mwalimu soma andiko. Tatu ngapi? 13:6 Mwanzo. Mwanamke alipoona ya kuwa nini? Ule mti wafaa kwa chakula. Wapendeza macho. Soma. Nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Endelea. Basi alikaa katika matunda yake. Ndio. Akala. Kisha akampa na mumewe naye akala. Alafu wakafunguliwa macho wote wawili. Kisha wakajijua kuwa wauchi. Alafu wakashona majani ya mtini. Ehe. Wakajifanyia nguo. Tulia. Adamu akajishonea mavazi ya nini? Mtini. Akajifanyia nini? Mavazi. Anajaribu kujirekebisha. Unajua mambo ya dhambi hauwezi kujirekebisha. Ndio naona mpaka leo kuna watu huwa wanajipima. Anasema mimi huwa nasaidia maskini. Unajua mimi siendagi kanisa, hata Biblia sisomi, lakini nikijiangalia ninaona ninafanya vitu vizuri. Mimi naona niko sawa. Hapana. Haiwezekani. Hakuna mtu anaweza kuficha dhambi. Wewe unajaribu kushona tu mavazi tu, majani ya mti. Ndio unaona Mungu alifanya hivi mwalimu wangu. Naam. 3:21 Mwanzo. Mungu akafanya hivi. 3:21. Sikia. Bwana Mungu akafanyia Adam na mkewe nini? Mavazi ya ngozi akawavika. Unaona? Kulikuwa na mavazi ya nini? Ya ngozi. Ngozi ilikuwa ni ngozi ya mwana kondoo. Maana mwana kondoo lazima angechinjwa. Kwa hivyo Adam na Hawa ndio waliohubiriwa injili ya kwanza duniani. Walimuona mwana kondoo. Mungu akatoa mavazi ya mwana kondoo. Inaitwa haki ya Yesu Kristo ikawavika. Na mimi nakuja kudefine haki. Righteousness ni nini? Maana kuna watu wanaamini ukitaka utakatifu ujifungie kwa nyumba ulie kutoka asubuhi mpaka jioni ati uko na utakatifu. Kuna watu wanafundisha hivyo kama uhuri, si ndiye anafundisha? Kuna kanisa zingine kule kwetu nyumbani. Mwalimu sijui kama utatamka. Naam. Kwetu Ujaruoni wanaita ayuagra. Ayuagra maana yake ninalia. Yaani kanisa watu wanalia asubuhi mpaka jioni. Akitoka hapo, bwana tumeomba. Watu wanajihesabia haki kwa vitu wanafanya. Kuna watu hata wanaweza kubeba msalaba ya Yesu, Yesu mwenye anakaanga kwa gunia kwa store. Kutoka Nairobi mpaka Kitengela, ati Mungu amemuona, wewe ni mwenye haki. Uongo. Nakuja polepole. Kuna wale wanatumia maji kuosha dhambi kama msikitini. Unaona? Kuna matendo mengi tu wanafanya tu, wanadhania wanaweza kuokolewa kwa haya, mwalimu wangu. Naam. Lakini wacha nikuje ni define kitu kinaitwa righteousness ama haki. Mm-hmm. Kwa hivyo Adam na Hawa ndio wa kwanza kumuona mwana kondoo akifa. Mungu akatoa. Kwa nini tunasema ni mwana kondoo? 9:22 Waibrania. 9:22 Waibrania inasemaje? Haya. Hata baba yangu mzazi ndiye alikuwa ananiambia zamani nikiwa kijana mdogo. Ati nyinyi endeni kanisa tuchukueni sadaka muende nayo. Yeah, Edi. Kwa nini? Akijiangalia na wewe, mimi niko sawa. Niko sawa, mimi siwezi enda kanisa. Siwezi. Niko sawa. Ninasaidia maskini, huwa ninakataza watu wasifanye vitu mbaya. Mimi najulikana kwa hii kijiji, mimi ni mtu mzuri. Haya, nakuja hapo. Soma andiko 9:22 Waibrania. Kwa nini tunasema ni mwana kondoo aliyechinjwa? Soma andiko. Na katika Torati, karibu vitu vyote dini husafishwa kwa damu. Endelea. Na pasipo kumwaga damu, Mungu alijua pasipo kumwagika kwa damu hakuna ondoleo. Hakuna ondoleo la dhambi. Ndio naona mwana kondoo lazima angechinjwa katika shamba la Eden. Adamu na Hawa walihubiriwa injili ya kwanza. Kuna wahubiri huwa wanafundisha injili imekuja kipindi cha Yesu. Hapana. Kuna watu husema kipindi cha zamani ilikuwa ni ya sheria, watu waliokolewa na sheria. Na kipindi ambacho Yesu amekuja, watu wanaokolewa na neema. Kwanza hiyo si kweli. Si kweli kwa sababu ya hii. Waebrania 4 mstari wa kwanza. Waebrania 4:1. Ukisikia mhubiri yeyote anasema watu wa zamani waliokolewa na sheria, neema imekuja wakati wa Yesu, kwanza hajachunguza maandiko. Niliulisha mwingine siku nyingine, pastor mmoja wa GPS TV. Wangapi wanajua GPS? Good news. Inua mkono.
iko huko Nairobi Kasarani. Tumefanya mijadala sana na hao wachungaji mwalimu. Naam. Wanasema mambo mengi tu kuhusiana na neema na sheria. Kuna wakati moja tumeenda Kasarani tukakaa round table na wale wa Chinese, wale wa Korea, wale wa kutoka nini huko mwalimu wangu, Korea. Na wa Afrika wa mapasta pale. Mada ilikuwa ni neema na sheria. Wanatuambia hivi. Ati zamani watu waliokolewa na sheria, neema ilikuja wakati Yesu aliingia. Nikamwambia uongo, nikamuuliza swali. Saa hii Muisraeli mmoja akisimama hapa na Mkristo leo asimame hapo mbele za Mungu, nani yako na advantage? Si kuna mwingine atateta. Mungu ulituletea sheria, tulikuwa na kibini kigumu. Mwingine atasema tuko na neema nywe. Si ndio? Hapana, injili imehubiriwa kutoka wakati wa Eden. Waebrania 4:1, ushahidi wa kwanza. Soma andiko. Basi, ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake. Hata sasa tuko na ahadi ya kuingia katika starehe ndani ya Kristo. Twende. Na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Twende. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa nini? Habari njema vile vile na kama hao. Unaona? Sisi tumehubiriwa injili na vile vile kama hao. Kwa hivyo injili ilianza zamani. Ndio unaona hata wakati Musa na Mungu wanazungumza, wana wa Israeli, Mungu aliwaambia waweze kuamini injili. Unajua injili ni nguvu za Mungu kuwaokoa watu kutokana na dhambi. Lakini dhambi ni nini? Unajua shida kubwa ya dunia ni kuelewa dhambi ni kitu gani. Mwalimu, chukua hata Biblia ya Kiingereza. Si kama imetolewa. Hebu angalieni what is sin. Na hiyo itatusaidia kujua end time Bible prophecy. Ujumbe wa mwisho duniani. Wale wataelewa ujumbe wa mwisho duniani, mnyama na sanamu yake, lazima wajue dhambi ni nini. Na jinsi ya kuepuka dhambi. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri, ninajenga mada ili ninapoingia jioni utakuwa na foundation mwalimu. Naam. Wale wataelewa utumbe kuhusiana na mnyama na sanamu yake na kutokumwabudu, lazima ujue dhambi ni kitu gani mwalimu. Naam. What is sin, eh? First John chapter 3 verse 4. Sikiliza. First John Yohana wa kwanza 3 mstari wake ni 4. Dhambi ni nini? Soma usikie. Inasema whoever committed sin, yeyote atendaye dhambi, transgresses also the law, huwa anavunja sheria. Twende. For sin, kwa maana dhambi, is the transgression of the law, kwa maana dhambi ni kuvunja sheria gani? Gani? Enda Biblia ya Kiswahili. Mwalimu wangu chukua Warumi 7:7. Dhambi ni kuvunja sheria za Mungu. Na hiyo itaweka tofauti kubwa. Ndio unaona watu wanabatiza hata watoto wadogo. Ukimuuliza pande, kwa nini umebatiza mtoto? Ati dia akikufa asipotee ako na dhambi. Nikuulize, huyo mtoto amevunja sheria gani? Ngoja usikie sasa. Na hiyo ndio tofauti ya injili mbili zinazohubiriwa duniani hata saa hii. Fungua TV zote, injili ni mbili. Moja inasema dhambi ni kuvunja sheria. Moja inasema dhambi si kuvunja sheria. Dhambi ni chochote kibaya, eh? Hawana definition ya dhambi. Madamu nifuatilie vizuri. Unanifuata lakini. Bwana asifiwe. Amina. Wewe nifuatilie. Hiyo ndio tofauti ya the two gospels ambazo ziko duniani. Definition ya dhambi mwalimu wangu. Naam. Hatuwezi kujua dhambi kama amri za Mungu hazipo. Warumi 7:7 maandiko. Wala Warumi 7:7. Tusemeje basi? Warumi 7:7 inasema, mwalimu nataka kuweka foundation ndio nikuje kwa mnyama watu watanielewa. Twende. Tusemeje basi? Torati ni dhambi? Kwani sheria ya Mungu ndio dhambi? Hasha. Hapana. Walakini singalitambua dhambi ka ila kwa sheria. Twende. Kwa kuwa singalijua kutamani kama torati singalisema usitamani. Kwa hivyo dhambi ni kuvunja sheria. Ndio unaona mtoto wa mwezi mmoja amezaliwa katika hali ya dhambi lakini hajatenda dhambi. Acha nirudie. Mtoto wa mwezi moja ama wiki moja anazaliwa katika hali ya dhambi lakini hajatenda dhambi. Kuzaliwa katika hali ya dhambi haimaanishi wewe ni mwenye dhambi. Mwalimu wangu. Naam. Mtoto mdogo hajatenda dhambi. Haya, 9:11 Warumi. Yaani kila kitu hapa ni ushahidi mami. Unaona? Si unaona? Mungu akubariki. 9:11 Warumi. 9:11 inasema mtoto anayezaliwa anazaliwa katika hali ya dhambi lakini hazaliwi mwenye dhambi.
Hizo ni vitu mbili tofauti. Tuende maandiko. Kwa maana eh? Kabla hawajazaliwa, kabla hawajazaliwa wale watoto wala hawajatenda neno jema wala baya. Unaona? Hata akizaliwa akue na mwezi moja, miezi miwili, huyo mtoto amezaliwa katika hali ya dhambi. Lakini ya si mwenye dhambi. Mwenye dhambi, dhambi inahesabiwa mtu akienda kinyume cha amri za Mungu. The Ten Commandments. Mesika hapo. Usiue, usizini, usitamani, ikumbuke sabato itakase, heshimu baba yako na mama yako. Dhambi inahesabiwa hapo. A willing transgression of God's law. Hiyo ndio inaitwa dhambi. Sasa wokovu wa Yesu unakuja kumtoa mwanadamu katika hali hii ya dhambi na kumsaidia awe mtifu. Kuna wahubiri wanasema tuko chini ya neema, hatuhitaji sheria ya Mungu. Kwanza, hauwezi kuwa na wokovu ukikataa amri za Mungu. Haiwezekani. Kwa maana Yesu alishuka kuleta haki ya mbinguni, righteousness. Isaia 42 mstari wake na 21. Angalia ushahidi wa maandiko. Alafu tutaanza wakati wa Ibrahimu, Nuhu, wote wanaoitwa wenye haki wameitwa hivyo kwa sababu moja. Nitakusomea. Mwalimu wangu aliko. Ewa. Isaia 42:21. Inasemaje? Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake. Sasa Yesu anakuja kuleta haki yake duniani. Akapendezwa, maana dhambi imeingia duniani. Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kuiadhimisha. Kwa hivyo anapoleta haki anakuja kutukuza nini? Sheria, amri zake, wanadamu wasione na wakubaliane nazo. Na aliona wenye haki wote katika vizazi vyote wanakuwa ni watu wenye kutii amri za Mungu, wenye haki. Isaia 51 yake ni ya 7. Mfano 51:7. Ukisikia Ibrahimu mwenye haki, Ayubu mwenye haki, Nuhu mwenye haki, walikubaliana na amri za Mungu, serikali ya mbinguni. Mungu akasema ni watu wenye haki. Kwa imani walikubaliana. 51:7 kitabu cha Isaia. Twende. Nisikilizeni ninyi mjuao haki. Mungu anasema nisikilizeni ninyi mjuao haki. Watu ambao mioyoni mwenu mna nini? Mna sheria yangu. Kwa hivyo watu wenye haki mioyoni mwao mna nini? Sheria ya Bwana. Lakini Wayahudi hawakujua hivyo. Wayahudi walikamata sheria wakamkataa Yesu, si ni kweli? Ndio. Walikataa neema ya Yesu wakakuba wakakamata sheria na nguvu zao. Sawa eh? Naam. Lakini dhambi hiyo ilikuwa ni kubwa. Na dhambi ya Ukristo wa sasa, wamekamata Yesu, wamekataa nini? Sheria. Unaona wanafanya opposite. Hizo ni dhambi mbili. Dhambi ya Wayahudi walikamata sheria, wakakataa nani? Yesu. Dhambi ya Wakristo wa sasa, wanakubali Yesu, wanakataa nini? Sheria. Uwezi. Wokovu hauwezi kuwa nao ukikataa sheria. Ushahidi. Zaburi 119. Aya 156, angalia. Zaburi 119. Alafu nikuje nisumzie hii wokovu ya kwanza, maana Yesu alituokoa. Lazima tukubaliane na Kristo, tukubaliane na haki yake. Ndio tunahesabiwa tumekubali wokovu na tunaanza hatua na wokovu yapatikani kwa kuombewa. Hiyo ni uongo. Tufunga macho yako ni kuombea wokovu. Hakuna. Kuna kijana mmoja nikutana naye mara nyingi. Pastor, mimi nimeokoka mara 5. Nifanyaje? Nikamuli yori yokoka aje. Haa, hivyo huwa anaombewa, anaambiwa ruka ruka umeokoka. Kesho anajiba. Kawambia kuna kitu kama hiyo. Nikaanza kumfundisha Biblia. Kawambia hapana. Ile siku utasikia mhubiri anasema, funga macho ni kuombe uokoke. Kibia kama ndege mpya. Lazima ukubali ubatizo maji mengi. Lazima ukubali injili ya Yesu Kristo. Lazima ukubali Yesu mwana wa Mungu. Mwalimu soma andiko, sipokuwa vitu vingine vya ajabu ajabu ambavyo Muhammad alikuja kufundisha kinyume cha manabii waliotangulia. Naam. Mwalimu soma andiko. Zaburi 119. Hakuna mtu anaweza dai wokovu kama amekataa amri za Mungu. Teremka andiko. 119:155. Twende. Wokovu umbali na wasio haki. Hata akitangaza kwa mdomo, nimeokoka. Wokovu iko mbali na watu wasio haki, kwa maana hawajifunzi amri zako. Na ndio unaona mitume wote, hakuna yule alienda kutangazia mwingine ati wakikutana, ati habari yako, nimeokoka bwana asifiwe, nimeokoka. Hakuna. Na sasa nisikize vizuri. Hakuna mitume
waliwahi tembea wakitangaza. Unajua ni kwa nini mwalimu wangu? Naam. Sababu ni hii. Na usikize vizuri mzee. Maana leo watu duniani wanadai kuokoka. Unaona kila mtu anatembea kila mahali. Akikutana na wewe, nimeokoka. Nani alimuuliza? Tena Zaburi Methali 27. Hakuna. Yesu akasema, na hiyo andiko nitaipata, Mungu atanijalia katika Marko sura ya 6. Soma kwanza Methali 27 aya yake ni ya pili. Sikiliza maandiko. Mwingine na akusifu. Biblia inasema mwingine na akusifu, wala si kinywa chako mwenyewe. Ndio naona Yesu akasema tembeeni, watu watawaona. Hakuna mitume waliwahi kutangaza wameokoka. Hakuna. Maana walijua hawezi kujisifu. Na ndio naona hata Petro na mitume, kwa sababu walikaa na Yesu wakajua wokovu mwalimu wao. Naam. Ile 13 Matendo ya Mitume, angalieni. Ile 13. Leo ndio naona Wakristo kila mahali, nimeokoka, nimeokoka. Na amevaa mini skirt, uliokokea kwa nagani? Na amesuka manywele, uliokokea kwa? Maandiko yanasema mwanamke asisuke nywele na asivae mini skirt. Nimeokoka, uliokokea wapi? Bo hata Waswahili wanasema chema cha chiusa kibaya cha jitembeza. Mitume hawakutangaza, maana watu waliona tabia zao. Ile 13 Matendo ya Mitume Biblia. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana. Watu walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu. Twende, wasio na maarifa. Chama wakastaajabu. Wakawatambua ya kuwa walikuwa pamoja na Yesu. Ni watu waliwatambua ama walienda kutangaza? Watu waliwatambua. Hiyo ni ya kwanza. Ushahidi wa pili, Matendo ya Mitume 11:26. Inasema 11. Hakuna mahali walienda kujipendekeza. Sikiliza vizuri. Na leo tunaangalia alama ya mnyama. Mnyama huyu ni nani? Ndio tuweze kumjua, nasema tujue ameleta wokovu badia. Kuanzia Revelation 17 na Revelation 13. Turudie medanganywa katika mambo ya wokovu. Alafu nizungumzie kitu inaitwa neema. Watu wanasema niko chini ya neema, siko chini ya sheria. Ukimuulisha kwa Biblia, kuwa chini ya sheria maana yake nini? Kuangalia na neema. Soma andiko. Hata alipokwisha kumwona, akamleta Antiokia. Twende. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima. Kwa muda wa mwaka mzima. Wewe uliombewa na Sande, umeanza kutangaza. Sasa angalia hawa. Muda wa mwaka mzima. Twende. Wakakusanyika pamoja na kanisa. Alafu na kuwafundisha watu wengi. Twende. Na wanafunzi. Wanafunzi wa Yesu waliitwa wa Kristo. Ati walijiita. Waliitwa wa Kristo. Walijiita. Waliitwa nini? Wa Kristo. Kwa kwanza hapo Antiokia. Kwa hivyo waliitwa, si walijiita. Hawakujipendekeza. Watu waliwaangalia wakasema hao wanakaa kama Kristo. Wacha tuwaite wa Kristo. Maana walijua kweli. Sasa nisikilize. Haki ya mbinguni inafunuliwa ndani ya Kristo. Kristo anatupatia neema ya kutii sheria zake. Na ndio naona kuwa chini ya sheria, Yesu anatutoa pale. Kuwa chini ya sheria maana yake mvunja sheria. Kwa kivupi mwalimu wangu. Naam. Waje nitumie demonstration kidogo. Saa hii tupate madereva wawili wanaendesha gari kwenye highway. Naam. Ya kutoka Kitengela kwenda Nairobi, Mombasa Road. Ndio. Alafu akifika pale chini sio Kimau, tupate kibao cha askari kimewekwa, kimeandikwa mwalimu wangu. Ndio. 60 kilometers per hour. Tuko pamoja? Naam. Alafu madereva wawili wanateremka kutoka Kitengela mbio, eh? Ndio. Kibao kimesemaje? 60 kilometers per hour. Dereva wa kwanza anaendesha na 80 kilometers per hour. Atanaendesha na ngapi? 80 kilometers. Na dereva wa pili anakuja na 40 kilometers per hour. Anakuja na ngapi? 40. Wa kwanza anakuja na speed gani? 80. Na wa pili anakuja na speed gani? 40. Na kibao kimeonyesha speed gani? 60. Sasa hapo si ni madereva wawili? Naam. Kuna mmoja wao ambaye sheria iliyowekwa katika njia inamzungumzia. Na kuna yule ambaye haimzungumzii. Sawa eh? Naam. Ni nani kati ya madereva hao wawili ile sheria inamzungumzia? Huyo wa 80. Kwa nini? Maana amevunja hiyo. Anaivunja, umeona eh? Ndio naona akisimamishwa na askari atakamatwa. Atapelekwa kotini na jaji atamshtaki. Na utaona masomo ya jaji itasema dereva Albert Kamau umeshtakiwa chini ya sheria nambari 455. Atameshtakiwa chini ya
chini ya sheria. Kwa nini anastakiwa chini ya hiyo sheria? Maana ameivunja. Haya, nisaidie Warumi sura yake ya 6 aya ya 14. 6:14. Warumi. Inasema hivi? Inasemaje? Ah, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi. Dhambi ni kuvunja sheria. Kuvunja sheria haitatutawala sisi kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema. Kwa hivyo Yesu anatupatia uwezo wa kutokuvunja sheria, kutokukaa chini ya sheria hiyo. Na anatuweka wapi? Anatuweka chini ya neema. Naam. Lakini katika dunia ya sasa wahubiri wengi wanasema kuwa chini ya sheria ati ni kushika sheria. Hapana. Hakuna maandiko. Ushahidi wa pili 3:19 Warumi. 3:19. Kuwa chini ya sheria si kwamba wewe unasitii. Ndio naona wahubiri wale wanahepa. Anasema bana, zamani ilikuwa kipindi cha sheria, leo ni kipindi cha neema. Ati wewe baada uko kwa sheria, hakuna mtu anaokolewa pasipo sheria. Sikiliza, nataka kutoa statement. Amri 10 za Mungu haziwezi kumuokoa mwanadamu. Lakini wote watakaookolewa lazima wasitii kwa imani. Wacha nirudie. Sheria ya Mungu amri 10 haimuokoi mwanadamu yeyote. Ukiangalia huwa inakuwakia hasira. Lakini hakuna Mkristo yeyote ataingia ufalme wa mbinguni kama hazitii. Maana Kristo anatupatia neema ya kutii amri zake, anatutoa chini ya sheria. Mwalimu wangu, nafikiri nimeeleweka kabisa. Tupe taarifa 3:19 Warumi. Unasemaje? Basi tunajua ya kuwa nini? Mambo yote yanayo torati, mambo yote ambayo sheria inazungumza, usiue, usizini, usifanye. Twende. Uyanena kwa hao walio chini ya torati. Huwa inazungumzia wale walio chini ya nene torati, chini ya sheria, ili kila kinywa kifumbwe. Ehe. Na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Unaona kwamba amri 10 haziwezi kumuokoa mwanadamu. Inakwambia usiue, lakini haina suluhisho. Ikumbuke siku ya sabato itakase. Hauwezi kutakasa kwa uweza wako. Suluhisho iko kwa Yesu. Ndio. Kwa hivyo Yesu amekuja kutangaza wokovu. Na shetani hapendi amri za Mungu. Ameleta wokovu bandia. Anaambia watu amini Yesu. Ukishaamini Yesu wewe umeokoka. Endelea ukiimba. Unamuliza, wewe unajua amri za Mungu? Wewe bana, hatuko chini ya sheria. Sisi tumeokolewa na Yesu. Uliokolewa aje na utajua habari za Mungu? Kivipi? Yohana wa kwanza 5:2. Kivipi? Huo ndio Kristo ulioko duniani saa hii, tembea kila mahali. Hadi hii bado mko na sheria? Okay. Shetani anaendelea kunasa dunia mzima. Ndio unaona Revelation 13 ambayo tunaingia sasa. Utakuja kugundua vita vya mwisho vya kiroho ni kuhusiana na amri za Mungu. Vita ambavyo vilianza mbinguni si hapa. Soma usikie. 5:2 inasemaje? Katika hili twajua kwamba wapenda watoto wa Mungu. Soma. Tumpendapo Mungu. Endelea. Na kuzishika amri zake. Soma. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu kwamba tuzishike amri zake, na wala amri zake si nzito. Lakini watu walioko duniani leo wanasema ukipenda Yesu ruka kimasai. Niliwahi kusikia wimbo kwa kanisa fulani. Naam. Kama unapenda Yesu sema yeye. Kama unapenda Yesu ruka kimasai. Watu wanaruka kimasai. Yohana 14:15. Inasema Yohana 14:15 Biblia. Na kama watu wangekubaliana amri za Mungu, wewe unadhania police station zingekuwa na gasi? Soma usikie. Mkinipenda, Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Unaona? Maana hiyo ndio standard ya kutambua watu wenye haki waliokubaliana na serikali ya mbinguni. Tofauti ya injili mbili zilizoko duniani. Ningependa mwalimu mtuweke hii projector sasa. Saidia nini kama iko? Njoni tusaidiane tafadhali. Karani kuja. Hebu nione nani yako na swali. Nataka kuniuliza tunapoweka projector. Leo tunaangalia Revelation 13. Nataka kujenga mada. Uone na shetani alichukia amri za Mungu. Hebu twende Isaiah 14:12. Nataka niwaonyeshe shetani alipokuswa mbinguni sababu kuu ni gani. Wacha nichipe hapo kidogo. Inasema makundi mawili duniani. Wale wamekubaliana na amri za Mungu na imani ya Yesu
na wale wamekubaliana na mnyama na sanamu yake wakaingia kwa ibada yake tofauti dunia msiba itakuwa hivyo jinsi ilivyoanguka kutoka mbinguni nani ewe nyota alfajiri ewe mwana wa asubuhi twende jinsi ilivyokatwa kabisa nataka usikie sababu Lucifer alifukuzwa soma maandiko ewe uliyeangusha mataifa ehe na ulisema moyoni mwako alikuwa amesema ndani ya moyo wake moja nitapanda mpaka mbinguni unaona anataka kumuondoa Mungu mbili nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu haya tulia tuchambue hiyo kiti eh Lucifer anaposema nitainua kiti changu inamaanisha mbinguni si kuna kiti ndio haya wewe mimi nataka uende Zaburi mwalimu wangu achana na hiyo Zaburi mimi nataka kuangalia sababu ya shetani kufukuzwa ambayo inakuja kukalminate katika Revelation 13 tunataka kuiangalia shetani alidai yako na kiti chake ambacho ni bora kuliko kiti ambacho ni cha Mungu mwalimu wangu naam Zaburi 103 aya yake ni ya 19 Biblia inasema Zaburi 103 aya ya 19 maandiko inasema hivi inasemaje aya 14 19 ndio nzuri 19 inasema Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni sasa shetani alitaka kuidua kiti kingine kumbe Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake kumbe Bwana ni mfalme ufalme wake unavitawala vitu vyote haya point ya tatu ikiwa shetani anakuja na kiti tofauti inamaanisha ile ya Mungu hakuitaka sasa swali tunauliza kiti cha enzi cha Mungu kwa nini shetani alikuwa anakipinga walimu naam msingi wa hicho kiti ni nini eh naam Zaburi 97 aya yake ni ya 2 Psalms 97 verse 2 Inasema mawingu, mawingu na giza yamzunguka. Alafu haki na hukumu, rudia, haki na hukumu, ndio ndio msingi wa kiti chake. Umeona mahali vita vinaanzia na kati ya shetani. Shetani anasema hataki hicho kiti cha Mungu. Anataka kiti chake. Maana haki na hukumu ndio msingi wa kiti chake. Kwa hivyo shetani anapodai kuweka kiti chake yeye, kitu ambacho anasema nitaleta haki yangu nitawauzia watu haki yangu nitawauzia watu hukumu zangu sio za Mungu na haki ya Mungu inafunuliwa ndani ya Kristo Yesu na inafunuliwa kwa kutii amri za Mungu kwa njia ya imani wanaitwa wenye haki kwa hivyo kama umeelewa mpaka hapo sasa ikiza kwa kichwa tunapoingia Revelation 13 ujue ndio vita vya mwisho duniani vya kiroho maana shetani alianzisha vita mbinguni akasema nitaletea wanadamu haki yangu nitaletea wanadamu hukumu zangu sitaki za Mungu na sipendi wanadamu wakikwenda katika haki ya Mungu na hukumu za Mungu mwalimu wangu naam na tumeona haki ya Mungu inafunuliwa ndani ya Kristo Yesu anapoleta wokovu wake ili wanadamu waweze kutii amri za Mungu wahesabiwa watu wenye haki kwa njia ya imani na kwa neema ambayo Kristo anaifunua Bwana Yesu asifiwe sana amen Bwana asifiwe sana Hiyo inaitwa the gospel. Lakini wahubiri wa leo wanasema watu wa zamani waliokolewa na sheria, hakuna mtu aliyokolewa na sheria hata mmoja. Sababu ndio hii mwalimu wangu. Naam. Hebu tumuulize Paulo. Mtu anapomkubali Yesu, kwanza lazima atahiriwe ndani ya moyo wake. Maana mwanadamu wa kawaida hawezi kuwa mwenye haki. 14:1 Ayubu, anzia na hiyo andiko. Yaani project inawaka tunaendeleanga. Leo wacha tufundishe watu kidogo. Nikisha kufundisha nataka upange maswali maana leo tunaingia kwa moto ya ajabu. Unajua ile ya juzi ilikuwa moto kidogo. Leo ndio tunaingia kwa maneno ya ajabu. Ayubu 14:1 maandiko. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, mwanadamu aliyesaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi. Ehe, naye hujaa taabu. Ndio, yeye utanua kama vile ua. Kwa nini yako na taabu? Ni kwa sababu ya Isaia 64 aya yake ni ya 6 hata wale wanadai kutoa misaada wale wanadai kuwa wenye haki kwa haki zao wamemkataa Kristo ninataka kukupatia taarifa hata Freemason hutoa misaada hata Wahindi hutoa misaada tena wanatoa nyingi hata kukuliko kama ingekuwa Mungu anahesabia watu haki kwa vitu wanavyovifanya basi Freemason ndio wameokolewa hata Waislamu si wanatoa misaada sana ndio unaona Hakuna chochote unaweza kufanya ukadai wewe ni mwenye haki. Kama iko nje ya Kristo, maana Kristo ndiye anatutia nguvu.
haki ya migode lazima tufunikwe na vazi la mwana kondoo. Yonona Isaia alipoangalia akasema, Isaia 64 aya yake ni ya 6. Sikilizeni maandiko. Aya yake ya 6. Isaia 64 verse 6 maandiko yanasema, kwa maana sisi sote tuliozaliwa duniani tumekuwa kama mtu aliyemchafu. Ehe. Na matendo yetu yote ya haki, matendo yote yetu tunayeweza kufanya kusaidia maskini. Ehe, mwalimu wangu gani ingine? Kuchimbia watu maji. Yonona kanisa Katoliki ndio ya kwanza. Wamemkataa Yesu, wamekataa maandiko, wamekataa kweli, wamekataa ubatizo wa kweli, lakini watu wanasema ni kanisa mzuri. Kwa nini? Wanajengea watu shule, msaada wanapeleka, nini kingine wanafanyaga? Hospitali. Ndio watu wanasema hii ni ya Mungu. Nani alikudanganya? Watu wanapinga haki kwa matendo watu wanafanya. Isaya anasema, kwa maana matendo yetu yote ya haki twende yamekuwa kama mtu aliyemchafu. Endelea. Na matendo yetu ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Ehe. Sisi sote tunyauka kama jani. Soma. Na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo. Asante. Kwa hivyo mwanadamu hawezi kuwa mwenye haki kwa macho yake. Haiwezekani. Mwanadamu hawezi kuwa mwenye haki. Na hiyo ndio tofauti ya injili zinazohubiriwa duniani. Tunaona wahubiri wengi wanasema leta sadaka, sijui tuma kitu kidogo ndio Mungu akusikie, sijui watu wanajaribu kupendeza Mungu. Ndio unaona hata wahubiri wa leo wanasema wao ndio wako na nguvu ya kuvunja laana iliyo ndani ya familia yako. Kwa nini? Umemwamini kiasi cha kudai ya kwamba unaweza kuhesabiwa haki ukimwamini. Ati yeye ndiye anapeleka maombi yako kwa Mungu, wakachukua advantage. Watu wakaamini ya kwamba Mungu anaweza kutukubali kwa sababu ya nambari au muda mwingi nimekuwa katika kanisa. Maana watu wengine wanajigonga vifua. Hatunajua hiyo kanisa mimi ndio nilijenga. Unajua hiyo mabati ni mimi nilitoa. Ndio watu wanajipiga vifua. Unaona? Mimi sisemi usitoe mabati ya kanisa. Lakini itolewe ndani ya haki ya Kristo Yesu. Hivyo maana mwanadamu wa kawaida hawezi kuwa mwenye haki. Kwa hivyo haki ya Mungu inafunuliwa ili watu waweze kupewa nguvu ya kutii Mungu. Andiko la mwisho tunapoingia Ufunuo 13, Ezekieli 36 mstari wake na 26. Na hapo tunapata uweza na nguvu za Roho Mtakatifu kusaidia watu. Jana mtu aniliuliza kuhusu ubatizo wa moto, mwalimu wangu. Naam. Jana aliuliza swali. Kwa nini Yesu anabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu? Jana aliuliza swali. Naam. Na nitagusia andiko moja hapo. Alafu ndio tungie Ufunuo 13. Soma andiko. Ezekieli 33, alafu wewe ni mwenye kuja hiyo ijeshika. Ezekieli 33. Nafikiri yule mwingine anaweza tusaidia kusoma ili Elijah sijui na mwingine sijui. Muwe mkikaa karibu sasa. Ezekieli 36 aya yake ni 26. Barikiwa. Inasema 26. Usizime. Ni kebo tu. Hajapata tu. Ezekieli 36 26 inasema. 26 inasemaje? Nami nitawapa ninyi moyo mpya. Ehe. Nami nitatia roho mpya ndani yenu. Twende. Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu. Ehe. Nami nitawapa moyo wa nyama. Alafu nami nitatia roho yangu ndani yenu, kisha na kuwaendesha katika sheria zangu. Nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Biblia inasema roho Mungu anapokaa ndani ya mwanadamu anamsaidia kukubali amri za Mungu na kuzitenda. Unaona maandiko yanasema tunayaweza yote kupitia Kristo atutiae nguvu. Tunayaweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nataka tujiandae, maana tunataka kuangalia shetani anaendelea kuunganisha dunia mzima. Ndio unaona kipindi cha mwisho. Wakati shetani aliapa kukula mbinguni, mwalimu wangu, rudi Isaiah 14 verse 12. Rudi pale Isaiah 14 aya yake ni ya 14. Ndio unaona shetani
madai aliyoyaleta mbinguni anayatimiza duniani, watu wamerusu Isaia 14:12. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni. Wewe ungesoma tu. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako. Lucifer alikuwa amesema ndani ya moyo wake. Moja, nitapanda mpaka mbinguni. Mbili, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Tatu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano. Wapi? Katika pande za mwisho wa kaskazini. Nne, nitapaa kupita vimo vya mawingu. Tano, nitafanana na yeye aliye juu. Sasa jianaye, tunapoingia Revelation 13, nataka uangalie dunia yote inakwenda kwa mambo ambayo si ya kweli. Watu ambao wasome maandiko sana sana wataelewa kwamba shetani anakuja kutimiza ajenda zake duniani kipindi chetu cha mwisho. Unaona Mungu ameandika kipindi cha Biblia na akaweka kitabu hicho kiweze kusomwa na watu tuweze kuchunguza. Kwa nini tunasema hivyo? Paulo anasema katika Wakorintho wa pili, mwalimu wangu tafuta andiko. Naam. Wakorintho wa pili sura yake ni ya pili aya yake ni ya 11. Wakorintho wa pili 2:11. Barikiwa sana. Wakorintho wa pili 2:11. Wakorintho wa pili 2:11. Nasemaje? Shetani asije akapata kutushinda. Biblia inasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukozi kuzijua fikra zake. Kwa maana hatukozi kuzijua fikra zake. Fikra zake, asante. Kwa hiyo shetani hawezi kutushinda. Kwa nini? Kwa sababu tunajua fikra zake. Vizazi vyote amekuwa na mipangilio ya kuweza kuweka kiti chake duniani. Ametaka wanadamu waweze kuingia katika ibada yake, maana ndio alianzisha kule mbinguni na akaleta madai hayo. Kwa hiyo wale ambao hawatashindwa na shetani, lazima tuweze kujua fikra zake. Kitabu cha Ufunuo kimeandikwa kwa sababu yako na mimi. Hebu soma Ufunuo 1:1-3 mwalimu wangu. Ufunuo 1:1-3. Hadi 3 nasema. Barikiwa sana. Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu. Hawa awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika, akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyeshuhudia neno la Mungu na nini, na ushuhuda neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo. Heri, yaani mambo yote aliyoyaona. Heri, heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo. Kwa nini? Kwa maana wakati ukaribu. Asante. Kwa hiyo wamebarikiwa wanaosoma. Kwa maana shetani anakuja kufanya mambo yake duniani kipindi chetu. Kwa hiyo shetani anakuja kukalibineti hapa. Kwa hivyo kabla tujaingia pale, nataka tuweze kuomba. Tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu unayetupenda, jina lako litukuzwe. Bwana, tunasema ni asante, umetulinda kila moja. Tangia jana umezidi kujitukuza katika viwanja hivi, na neno lako limezidi kuhubiriwa ujumbe wa wakati wa sasa. Tunapokuja mbele zako watumishi wako tena, tunaomba utakaso na msamaha wa dhambi zetu. Mfalme uwe pamoja nasi, gusa vinywa vyetu Bwana kwa kaa la moto. Maandiko yote utakaye watu kuyaelewa na kuyafahamu jioni hii, Bwana tukumbushe kwa uweza wa Roho Mtakatifu, tuweze kuyatoa kulingana mapenzi yako. Bwana utubariki pamoja na watu wanaosikiliza. Tunapoanza hadi mwisho uwe pamoja nasi. Utuzingine na malaika watakatifu. Mapenzi yako yatendeke ndani ya maisha kila mmoja wetu. Kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Tumeona shetani alikuwa na kiti chake. Na aliona katika Biblia Ufunuo 14 aya yake ni ya 9. Ufunuo 14 aya yake ni ya 9. Mwalimu wangu, nafikiri tutakuwa ni watu wenye kwanza. Mungu akujalie neema. Naam. Huyu hata huyu mwalimu ndio nazungumzia zaidi. Barikiwa sana.
Na mwingine malaika watatu akawafuata. Mungu akaachilia ujumbe wa mwisho dunia hii. Akisema kwa sauti kuu. Ujumbe wa malaika yule watatu. Unasema kwa sauti kuu. Ehe. Mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama. Mtu yeyote atakayeingia kwa ibada ya huyo mnyama. Na sanamu yake. Ehe. Na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake. Au katika mkono wake. Yeye. Yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu. Iliyo. Iliyotengenezwa pasipo kujanganywa na maji. Katika kikombe cha hasira yake. Naye atatezwa kwa moto na kiberiti mbele za malaika watakatifu. Na mbele za mwana kondoo. Tulia atawachia pale. Kwa hivyo Mungu akatoa maonyo. Ni onyo ambalo liko mbele yetu. Kwa nini? Kuna madai ambayo shetani alianzisha. Na Mungu akasema, hata kama nimekufurusha, nitahakikisha nimewajulisha wanadamu watakao kaa duniani kipindi cha mwisho kwa ajili ya mitego utakayoweka duniani, ili watu walio na hekima waweze kusoma, wajiepushe na mitego ya mwisho inayokuja kuipata dunia. Na niliona maandiko yakawa wazi, yakasema mtu yeyote asiingie kwa ibada ya mnyama. Inamaanisha kabla ya Kristo kuja mara ya pili, kutakuwa na kitu kinaitwa alama ya mnyama ambayo inakuja kujaribu watu wote wanaokaa duniani. Ufunuo 3 mstari wake ni wa 10. Ufunuo 3:10 maandiko yanasemaje? Inasema inaitwa kipimo cha mwisho duniani. Soma maandiko. Kwa kuwa umenishika neno la subira yangu, wale watakaolishika neno la subira ya Yesu Kristo, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa inayo iliyo tayari kuijilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi. Kwa hivyo kuna saa inakuja kujaribu wale wanaokaa duniani, aidha huko upande wa Mungu ama huko upande wa Lucifer. Aidha utainua serikali ya mbinguni ama utainua serikali tofauti, kulingana na viti viwili ambavyo viko. Moja shetani alidai kuinua, na hiyo ingine ni ya Mungu. Kwa hiyo makundi yatakuwa ni mawili duniani. Uweze kujiandaa. Na ndio sababu ndani ya Biblia Mungu anatuambia wale ambao wataingia mbinguni kipindi chetu pamoja na vizazi vingine, kizazi cha mwisho. Maana Mungu ametupatia ujumbe wetu wa wakati. Lazima tushinde mnyama na sanamu yake na hesabu ya jina lake. Ndio Ufunuo 15. Aya yake ni ya pili. Revelation 15 verse 2. Inasemaje mwalimu wangu? Inasema, hebu sikilizeni maandiko yanasemaje. Tena nikaona kitu mfano kama mfano wa bahari ya kioo. Ehe. Iliyochangamana na moto. Alafu na wale wenye kushinda. Yohana akawaona watu walioshinda wametoka duniani. Twende. Watoka kwa yule mnyama. Shika point ya kwanza. Wametoka kwa yule mnyama, maana yake wamemshinda. Wamemshinda kwa maana walitambua ndani ya maandiko vile ambavyo Mungu alifunua. Twende. Na sanamu yake, wameshinda sanamu yake, the image of the beast, ambayo tutajifundisha katika uwanja huu. Teremuka. Na kwa hesabu ya jina lake, wameshinda hesabu ya jina lake. Mwalimu wangu, naam, twende maandiko. Walikuwa wamesimama wapi? Kando kando ya hiyo bahari ya kio. Nao wenye vinubi vya Mungu. Twende. Nao waumbe umbo wa Musa, mtume wa Mungu, na umbo wa mwana kondoo. Kwa hivyo lazima tumshinde mnyama, lazima tushinde sanamu yake, the image, lazima tushinde hesabu ya jina lake. Na kuna jambo lingine la mwisho. Hesabu ya jina lake ni 666. Lakini kuna jambo la mwisho ambalo lazima tushinde mwalimu wangu. Naam. Ufunuo 20 aya yake ni 4. 20. Hebu sikilizeni mambo manne. Ndio nikakwambia lazima tuwe na ujumbe wetu kizazi chetu. Naam. Jambo la nne ambalo lazima tushinde. Revelation chapter 20 verse 4. Soma maandiko. Kisha nikaona viti vya enzi. Ehe. Wakaketi juu yake. Nani? Na wakapewa hukumu. Baada ya kutoka kwa bahari ya kioo, wanaenda kupewa hukumu watakatifu wa Mungu. Teremka. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu. Shika hiyo point. Teremka. Na hawa wasio msujudu yule mnyama, hawakuingia kwa ibada ya huyo mnyama wala sanamu yake. Twende. Wala uso wake au katika mkono wake wa kuume. Yeye naye atakunywa katika iliyomwagika pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha asili yake. Naye atateketezwa mbele za moto, mbele za malaika watakatifu, kwa moto na kiberiti, na mbele za Mungu, na moto ya maumivu yao ya mbinguni milele na milele. Wala hawana raha mchana na usiku, hawa msujudu mnyama na sanamu yake. Mwalimu wangu, si nimefika hapo? Haya, tofauti ya wale wa msujudu na watu wa Mungu ni gani?
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Angalia sasa, Mungu anaingiza. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Hawa zishikao amri za Mungu. Na nini? Na imani ya Yesu. Hiyo inafaa kukuambia ya kwamba wale wataingia kwa ibada ya joka, mnyama na sanamu yake, hawatakuwa na amri za Mungu na imani ya Yesu. Weka hiyo kwa akili. Hiyo ndio itakuwa tofauti yao. Na kama hiyo itakuwa tofauti yao mwalimu. Naam. Sasa tuingie tutambue je, kabla tujatambua huyu mnyama, shetani anakusanya dunia kwa njia gani? Toka wewe. Maana Mungu anakusanya dunia kipindi cha mwisho kwa utume wa malaika watatu. Shetani anakusanya dunia kwa njia gani? Ufunuo 16:13. Sikia andiko. Ufunuo 16:13. Ni inasema nikaona roho tatu za uchafu. Yohana akaona mbinu ambayo shetani ataitumia kipindi cha mwisho. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka. Shetani ametoa mapepo duniani, twende. Na katika kinywa cha yule mnyama, mnyama tutakuja kumuangalia, naye ametoa maroho zake duniani, twende. Na katika kinywa cha yule nabii wa uongo, nabii wa uongo pia anafanya kazi hapo, teremka. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya nani? Ya Mungu Mwenyezi. Unaona, kwa hivyo hizi roho ni tatu duniani na zimetoka kwa vinywa, maanake zinafundisha, zinahubiri, ziko na wafalme wa dunia, ziko na watu, ziko na waganga, ziko na waidi, ziko na Waislamu. Ni maroho ambazo ziko duniani na zinaendelea kukusanya watu pamoja, wale wanaopinga Yesu, mamlaka yake, Biblia na kweli, wanakusanywa pande moja. Wale wanakubaliana na Biblia, msingi wa serikali ya Mungu, amri zake, imani ya Yesu Kristo, wanakusanywa pande moja, wanakusanywa na ujumbe wa malaika watatu. Kwa hiyo shetani anakusanya watu hata sasa hivi. Inalingana ni sauti ya nani unasikia. Ndio unaona maandiko yanasema, Yesu anasema kondoo wangu wananijua na sauti yangu wanaijua na wataifuata. Kwa hiyo shetani anakuja kukusanya dunia mali yangu. Rudi Ufunuo 13. 13. Wacha tutambue mnyama ni nani. Aya yake ni ya kwanza. Barikiwa. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7 na juu ya pembe zake ana vilemba 10. Sikiliza, ako na vichwa 7 na pembe 10. Huyu mnyama ndiye anakuja kusimamisha duniani wakati wa pembe 10 zikitawala. Tunapozungumzia pembe 10, maandiko yanataka tuelewe ni mkusanyiko wa mataifa yatakayotawala dunia kipindi chetu. Ukipenda inaitwa the new world order. New World Order. Ufunuo 17:12. Rudi mbele kidogo. Tuambie watu hii nini. Ufunuo 17. Aya yake ni ya 12. Inasema, na zile pembe 10 ulizoziona, ha? Ni wafalme 10, ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado. Nao lakini wapokea mamlaka. Oh. Kama wafalme muda wa saa moja. Oh. Pamoja na yule mnyama. Wanapokea mamlaka kwa muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Alafu hawa wana shauri moja. Shika hiyo point, wako na shauri moja. Na wampa yule mnyama nguvu zao. Watampatia yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Na nini? Hawa watafanya vita na mwana kondoo. Hao wafalme watafanya vita na mwana kondoo, na mwana kondoo atawashinda. Kwa nini? Kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana. Na nini? Na mfalme wa wafalme. Mwalimu wangu, iweze kueleweka. Mungu anasema naye atafanya vita na mwana kondoo. Naye mwana kondoo atawashinda. Mwana kondoo atawashinda. Nataka kuwekea watu picha hii mwalimu wangu waweze kuangalia. Hii. Mwana kondoo atawashinda mwalimu wangu. Naam. Nimekuwa na kitu kidogo mtiani. Hii hapa. Mwana kondoo atashinda, barikiwa sana. Hii ndio ilikuwa nataka hii. Mwana kondoo atashinda. Watafanya vita na mwana kondoo, unaona? Biblia ikasema hizo pembe 10 ulizoziona, hebu rudia Ufunuo 17:12. Polepole tu mwalimu wangu usijali. Na zile pembe 10 ulizoziona, ni nini? Ni wafalme 10. Biblia inasema ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado. Hata saa hii wakati wa COVID-19 crisis wajapokea ufalme bado. Tutakuchezeshea video za ajabu uone vile mnyama anaendelea kuwahamasisha wafalme wa dunia walete kitu kinaitwa one world government.
one world economic system, one world religion, one hawaja. Na unaona Biblia inasema ni hii ni map ya United Nations, na haijatoka sasa, ilitoka zamani. Wamegawa dunia sehemu kumi. Wewe ukisikia mambo ya Bill Gates vile wanasema wanajaribu kupunguza watu wanakaa duniani, mambo ni mengi, kwa sababu hao majesuit wako na mpango wa kuleta new world order. New world order manake wanataka kukaa duniani, inaitwa temporal millennium. Wafalme wa dunia hawana mawazo ati Yesu atakuja, hawana. Maana umedanganyika na huyo mnyama, na kwa sababu umedanganyika na huyo mnyama wanajaribu kupunguza watu wanaokaa duniani. Hiyo ni point ya kwanza. Point ya pili, wanajaribu kumuinua mnyama atawale kama Mungu wao. Maana wafalme wa dunia wameingia kwa Freemason, wako kwa Illuminati, wako kwa dini za kishetani ambazo ziko duniani, na nyingi zao zimeanzishwa na mnyama huyo huyo ambayo tunataka kumwangalia. Ndio unaona maandiko yanasema hizo pembe kumi ulizoziona mwalimu wangu ni wafalme gapi? Falme kumi ambao hawajapokea ufalme bado, hata saa hii hawajapokea ufalme. Wafalme kumi wanakuja kutawala chini ya ufalme mmoja, confederacy, new world order. Teremka na maandiko. Lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja, pamoja na yule mnyama. Hao wana shauri moja, watakuwa na shauri moja, na wampa yule mnyama nguvu zao na nini, na mamlaka yao, na hawa watafanya vita na mwana kondoo. Unaona hiyo vita ni ya kiroho, na itakuwa dunia mzima, alama ya mnyama ni vita vya kiroho. Watakuja kufanya vita na mwana kondoo, na mwana kondoo atawashinda. Kwa nini? Kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na nini, na mfalme wa wafalme. Angalia hiyo map vizuri, hata ukiingia kwenye internet saa hii ukiangalia, ukiandika the United Nations map of the new world order, utapewa. Ziko nyingi tu, unaweza kuangalia, ni nyingi. Wamegawa dunia sehemu kumi. Kwa nini? Wanajaribu kutafuta amani duniani. Italetwa aje? Wacha tupunguze marais, tuweke region ambazo ni kumi. Ndio unaona America, North America imepewa region number 1. South America imepewa region number 6. Africa, mahali Kenya, Uganda, Tanzania, East and Central na West Africa kidogo, tumepewa region number 8. Number 5 imepewa Asia, namba ngapi hiyo? Number 4 imepewa Australia, number 9 imepewa pale chini pale kwa wale wa China na India, na number 10 na number 3 kwa pale. Wamegawa dunia sehemu kumi. Na ndio sababu unapoangalia dunia ya sasa ujue kuna mchezo wa ajabu. Hata saa hii mwalimu wangu, hebu nisomee Psalms chapter 2 verse 1. Na unaona kila region hapo itatoa kiongozi mmoja. Nataka uanze kupiga hesabu. Na usitembeage na macho ya watu wa kawaida, unakuwa na macho ya kiroho. Region zote unaziona hapo, kila region lazima itoe kiongozi mmoja. Hapa itakuwa na kiongozi mmoja ambaye ana coordinate hiyo region. Hapa kutakuwa na kiongozi mmoja, maana lazima wakue wafalme kumi ambao wanasikizana na yule mnyama, maana baadaye wanakuja kumpatia yule mnyama nguvu zao na kiti chao cha enzi, akuja kutawala. Kwa hiyo swali ambayo naweza kukuuliza ni, ukiangalia nchi yetu ya Kenya tuko region namba ngapi? Namba 8. Na hii ndio inaangaliwa, Kenya is the economic hub of East and Central Africa. Tuko na usemi mkubwa. Na ndio naona nchi yetu ndio imefanya majaribio ya kila kitu ya United Nations. Kuanzia nini? Kuanzia inaitwa nini mwalimu wangu? Nimekumbuka. Kuanzia huduma namba, sisi ndio tumefanya wa kwanza. Ingine ni gani? Kubadilisha pesa ikae kama pesa ya nini? Euro. Euro, mwenye anashika euro na anaangalia noti ya Kenya zinafanana. Ndio sababu ukichukua noti ya 50 ya Kenya, ukigeuza kule nyuma utaona macho ya Lucifer. All seeing Luciferian eye. Si utoe zaidi kuonyesha. Hata ya 100 iko nayo. Si niliwaonyesha. Ndio. Ukigeuza kule nyuma utaangalia, utaona kama macho kako pale na kamezungukwa hivi. Sisi ndio wa kwanza kufanya implementation. Kwa sababu gani? Inchi yetu inaangaliwa sana. Kwa hivyo kama kuna taifa Afrika hii inaweza kwenda mbele kwa haraka, hata education system tumebadilisha. Sisi tumefanya hatua nyingi sana. Kwa hivyo tunasubiri tu, maana hii inaitwa new world order. New world order. One world government, one world religion, one world economic system. Wakati ambapo one world government, one new world order inaenda kufanyika, unaona makanisa yaliyoko duniani yametulia.
anaona ni kana kwamba mambo yako sawa. Hapana, lazima tusome unabii, maana unabii ni kama taa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikuje kupatikana surprise. Hebu sasa. Usikuje kupatikana tu. Kwa hiyo acha tumtambue mnyama mwalimu wangu. Naam. Nafikiri acha tumtambue huyu mnyama. Ufunuo 13. Inasema aje mstari wa kwanza? Ufunuo 13. 13:1 inasema wafalme wa dunia wanakwenda kumpatia mnyama nguvu zao. Twende maandiko. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7. Twende. Na juu ya pembe zake ana vilemba 10. Alafu na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Tulia. Yohana anamwangalia mnyama huyo, alikuwa na majina ya makufuru. Makufuru inaitwa blasphemy. Blasphemy. Blasphemy ni kukufuru. Na ndio unaona ndani ya maandiko maana ya kwanza ya neno hilo blasphemy inapatikana katika Yohana 10 mstari wake na 33. Wakati Yesu alitangaza mimi na Baba tu moja, Wayahudi wakachukua mawe kumtandika. Yesu akawauliza, kazi njema nimeonyesha zitokazo kwa Baba, ni ipi kati ya hizi mnanipiga kwa mawe? Yesu Wayahudi walijibuaje? 33. Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru. Ndio. Na kwa sababu wewe uliye mwanadamu, wa kawaida, wajifanya mwenyewe u Mungu. Kwa hiyo kukufuru kwa kwanza ni mwanadamu wa kawaida anajifanya Mungu. Serikali ya mnyama imejitambulisha na Mungu, na mwanadamu amejifanya Mungu duniani. Amejifanya Mungu kwa njia gani? Amechukua title ya mbinguni na akakaa mahali ambapo Mungu anakaa. Yohana 17:11. Title gani amechukua? Inasema, inasemaje? Wala mimi simo tena ulimwenguni, Yesu, lakini hawa wamo ulimwenguni. Anawaambia wanafunzi wake, teremka na maandiko. Nami naja kwako. Nani? Baba mtakatifu. Yesu anasema anarudi kwa nani? Baba mtakatifu. Yesu anasema anarudi mbinguni kwa nani? Baba mtakatifu. Lakini dunia mzima imekubaliana na serikali ya uongo, hata wahubiri wengi wamekubaliana nayo. Nikakwambia juzi, ukiona mkutano wowote wa ibada, iwe ni crusade chochote hicho mtu anahubiri, wewe wasikize, kama hana shughuli za kufunua mtu wa kuasi, kama hana hizo shughuli, hiyo si kanisa ya Mungu. Wacha nirudie. Kama hawana shughuli ya kufunua hii system na kutangazia watu. Wathesalonike wa 2:2-3. Somea watu wasikie. Haijalishi ni kubwa kiasi gani, iko na watu kiasi gani, haijalishi ni nani anaenda, wakuu wa dunia wanaenda hapo. Kama haina shughuli ya kufunua ujumbe wa sasa, haiwezi kuwa ni ya Mungu. Ushahidi ndio huu. Wathesalonike wa 2:2-3. Maandiko yanasemaje? Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji siku ya Bwana usipokuja kwanza ule ukengeufu. Akafunuliwa yule mtu wa kuasi, atiyafichwe. Akafunuliwa yule mtu wa kuasi, twende, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinue nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu, ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, Vatican, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Wewe ndiye uliandika hiyo? Si hata mimi nilizaliwa nikapata sana. Sasa ikiwa anakaa kama Mungu, inamaanisha atakusanya wafalme wa dunia. Wafalme wa dunia wanakusanya, na ndio sababu lazima sasa tuweze kuangalia, where are we in prophetic history? Tuko wapi saa hii? Kichukua kompasi, tuko wapi katika historia ya dunia? Maana watu wengi wanadhania dunia itakaa milele, lakini tuko wapi? Tunapaa kujua, tunapoangalia matukio yaliyoko duniani yanapaa kutuamsha hisia zetu. Tusome zaidi tujue mnyama huyu anaendelea kupanda duniani taratibu. Maana ya kwanza, mnyama anajifananisha na Mungu, anakufuru. Maana ya pili, Marko 2:7. Mwalimu wangu, inasema Marko 2:7. Mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Kukufuru ni kufanyaje? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja? Ndiye Mungu. Kwa hivyo mwanadamu akidai kusamehe dhambi za wanadamu wenzake, Biblia inasema amefanyaje? Amekufuru. Sasa tuanze safari. Tumemtambua mnyama wa Ufunuo 13. Mnyama wa kwanza. Ufunuo 13 iko na wanyama wawili. Kwanza nikufundishe hiyo. Kuna mnyama wa kwanza ambaye ni Roman Papacy. Mnyama wa pili anaitwa the United States of America. Ni wanyama wawili. Unakumbuka Obama akikuja Kenya, alikuwa ameandika gari yake aje? The Beast. Mnyama wa pili, maana wanajitambua kama mnyama wa pili.
Revelation 13 verses 11. Sikiliza mnyama wa pili. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi. Twende. Naye alikuwa na pembe mbili, mfano wa mwana kondoo. Alikuwa na tabia za Yesu. Hata alikuwa America is the greatest political nation on earth. The greatest Protestant nation. Maana Mungu alichagua hiyo taifa iweze kulinda Biblia na kweli, si sahi. Zimeongoza dunia katika uasi. Ndio naona ukichukua Marekani ndio taifa la kipekee duniani. Hata pesa yao dola ya Marekani imeandikwa nini? In God we trust. Hata bunge hapo imeandikwa. Lakini wameanza kuharibu. Maana Mungu alichagua taifa la Marekani liweze kusimamia kweli, liweze kuwa ni nyumbani kwa uprotestanti wa kweli, upingane na ukatoliki. Lakini Bill Clinton alipochaguliwa akakaribisha Roma, bendera ya Marekani ikaanza kupepea kule Vatican. Akasema the people of the United States of America welcome you. Naye George Bush Jr. alipoingia akasema, akaulizwa kwenye CNN Larry King Live, anaulizwa when you look at Pope John Paul II what do you see? Akakaa kidogo akasema I see God. Yeye anaona Mungu. Wakaanza kuwazi, wakaanza kupoteza network. Ndio naona wakati wa John F. Kennedy, Kennedy alisimama akasema hapana. Mimi siwezi kukubaliana na ukatoliki, siwezi kukubaliana. Kwa nini waingie Marekani waanze kubadilisha vitu vyetu? We are a Protestant nation. Na mimi siwezi kukubaliana na majesuit wa Roma, maana wanakuja kuharibu Marekani. John F. Kennedy alisubiriwa akitoka White House, akienda kuhutubia watu hapo katikati ndiye aliishia hapo. Alimaliziwa hapo, rais wa Marekani. Na ndio naona sasa Marekani hii akanyosha mkono pamoja na dini ambazo ziko Marekani, wananyosha mkono ili kusalamia Roma. Inaitwa handshake ya kwanza. Kwanza wacha nikutahadharishe, handshake ya kwanza kati ya Marekani, hii ni serikali na hii ni kanisa. Vitu gani mwalimu wangu? Viwili. Ukiona dini na serikali zinakuja pamoja, ujianae Biblia iweze kusimama kama kweli. Ushahidi wa kwanza 23:12 Luka. Serikali ya Marekani ikaingiliana na serikali ya Roma, wakafanya mkataba. Wakati wa jamaa aliitwa Ronald Reagan, rais wa Marekani, wakati wa kuangushwa Communist Republics USSR, wanajeshi wote wa Marekani walikuwa wanapatiwa direction kutoka Vatican. Ndio naona generali mkuu, kamanda wa askari jeshi Marekani, anaenda Vatican kila wiki na anaweka mapi yote ya Asia. Alafu Pope John Paul II anamwambia enda ugonge hapa na ugonge hapa. Wakakubaliana na hiyo system, ikaanza kutawala Marekani. Ndio naona dola ya Marekani imeandikwa pale chini New World Order na iko na macho ya ruzi kwa pale juu. Kesho tunafundisha Illuminati. Sasa maandiko yanasemaje? Nisipotee. 22:12 Luka. 22 ama 23? Ah, soma 23:12. Inasemaje? Basi siku ile, ile siku Yesu alikamatwa na anaenda kuuawa. Herode na Pilato. Rudia. Herode na Pilato. Watu wangapi hao? Wawili. Herode na Pilato. Twende. Walipatana kwa urafiki. Kwa nini? Kwa maana hapo kwanza walikuwa na uadui wao kwa wao. Shika hiyo point. Wakati ambapo kuna ajenda inayokuja kugandamiza Yesu na kweli, lazima watu wawili waliokuwa na uadui wapatane. Na mmoja atachukua serikali na mwingine atachukua dini. Wataanza kuleta pamoja. Mwenye hekima anielewe. John F. Kennedy alijaribu akashindwa. Bill Clinton yakafaulu. Ronald Reagan alianzisha. Marekani ikaacha kutangaza kweli, ikakuwa nyumbani kwa uprotestanti uliohasi. Wakakataa kuendelea kufanya protest, wakarudi wakashikana mikono mpaka leo. Dini za kiprotestanti zimeanzia Marekani, si hapa walipo. Naam. Watu waweze kuelewa sana, waweze kuelewa. Wakati Marekani inakubaliana tena, constitution ya Marekani imetenga mambo mawili, ilikuwa imetenga mambo mawili, dini na serikali ni mambo mawili tofauti. Okay. Lakini sahi ya kuangalia Supreme Court ya Marekani, wale majaji sita wote ni wa Roman Catholic wote. Angalia sahi. Dio juzi Pope alisafiri mpaka Vatican, mpaka Marekani, akaingia mpaka kwa bunge la Marekani.
akaanza ku address the Senate, anawapatia mwelekeo. Tangulini ikafanyika. Wapi? Inamaanisha dunia kuna kitu kinaandaliwa. Na ndio naona katika Zaburi 2 mstari wake ni wa kwanza. Mwalimu soma andiko, tupige hatua. Zaburi 2:1. Psalms chapter 2 verse 1 nasemaje? Bwana, mataifa wanafanya ghasia. Kwa nini mataifa wanaendelea kufanya ghasia? Na makabila wanatafakari ubatili. Twende. Wafalme wa dunia wanajipanga. Hata saa hii wafalme wa dunia yote wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja. Wewe endelea kulala ukiona ujuangi alikufa. Unaona mama inaitwa nini hii vipindi vya ajabu ajabu kwa TV? Saa hii watu wanaangalia Maria saa hii. Mimi kila macho kadini nini Maria? Wewe weka Biblia yako kando, endelea kuangalia BTV. Sisi hatunaga shughuli na TV. Kadri ukitoka hapa tunajua mahali tunaenda kukaa kusoma mpaka saa 6 usiku. Kesho tunaraukia maombi na kusoma Biblia. Kwa sisi hatuna hata news, sijui ni news north east west south. Nini hiyo? News yote iko kwa Biblia. Shetani akajua njia ya kuwaweka watu wasisome Biblia. Wacha niwaletee runinga na TV. Niwawekee vitu movies, commando, unaona watu? Nilipita mahali nikashangaa tutoto tudogo. Yaani wameshika, unaona mtu ameona mipira, anajua wachezaji wote wa Manchester United kutoka 1900 mpaka leo. Wale wamecheza wote na substitute wote waliowahi cheza, anajua kwa majina. Mitume wa Yesu ni 12 peke yake. Unamuuliza mmoja ni nani? Anakuangalia ni Abraham, ni? Na hawa hawajawahi kubadilika. Anakwambia Abraham, wako tu hapa. Na shetani ameleta ujumbe wa uongo. Watu wasome maandiko. Kwa hivyo shetani ako na mpango mbovu. Watu waelewe. Serikali hii ya mnyama inaendelea kupaa duniani kutoka dark ages. Mwalimu, kutoka wakati ambapo walianza kusoma Danieli 11 aya yake ni 41. Danieli 11:41. Ningependa mtu aje anieleze ni saa ngapi. Mtumishi mmoja. Aya Danieli 11:41 nasemaje? Danieli 11:41. 11:41. Danieli 11:41 nasemaje? Inasema naye tena ataingia katika hiyo nchi ya uzuri. Baada ya kuvambia nchi ya uzuri ya Marekani, na nchi nyingi, rudia, na nchi nyingi zitapinduliwa. Hata sasa hivi tunaendelea kupinduliwa. Pole pole tu pao. Badilisha katiba. Hapana, unakuwa na macho ya kiroho. Nchi nyingi lazima zibadilishwe, lazima ziunganishwe. Huyu anaunganisha nchi zote, serikali, huyu anaunganisha dini. Ndio naona mahali popote papa mtakatifu ataingia, makanisa yote yanakusanyika, yanaenda kumlaki. Makanisa ya uongo yanaenda kumkubali. Hiyo ndio mzee wa imani. Huyo ndio anakuja kusaidia dunia. Watu wamekuwa blind. Waprotestanti wa kwanza walipinga. Tena waprotestanti wa kwanza walifundisha watoto wao imani kwa nyumba. Hawa wakaanza kuteka dunia. Kitu cha kwanza wakafanya, mwalimu wangu. Naam. Wakasema hivi, hawa protestanti ndio wasiendelee sana kufundisha ukweli, tutafanyeje? Wacha tuanzishe shule zetu sisi. Hadi tuanzishe nini? Shule zao. Jambo la kwanza, maana Mungu alikuwa amesema katika Deuteronomy chapter 6. Mwalimu, acha tufundue watu akili dakika kama 10 hivi. Naam. Deuteronomy, maana nisiposema itakuwaje? Deuteronomy chapter 6 verse 6. Inasema, angalia vile Mungu alikuwa amesema. Na maneno haya, Mungu alikuwa amesema maneno haya ya Biblia. Ninayokuamuru leo, twende, yatakuwa katika moyo wako. Endelea. Na wewe wafundishe watoto wako. Mungu alikuwa amesema maneno haya uyafundishe watoto wako kwa bidii. Na kuyanena uketipo, ndio, katika nyumba yako. Soma. Na utembeapo njiani. Ehe. Na ulalapo. Ehe. Na uondokapo. Kwa nini? Huyu mnyama wa Ufunuo 13 ako na mdomo kama ya simba. Simba ni Babiloni. Na unapoangalia Danieli sura ya kwanza, tunakutana na Danieli, Mishaeli, Anania na Azaria. Watoto waliolelewa katika misingi ya kweli. Wanapoingia Babeli, wanajaribu kupatana na influence. Shetani anawajaribu lakini hawapatikani. Kwa nini? Walikuwa wamefundishwa imani. Kwa hivyo kipindi cha mwisho, wakati shetani anaingia duniani, anakuja kuongea kama Babeli tena, atawauzia watu mambo ya Babiloni. Kitu cha kwanza anafanya, wacha anzishe shule zake. Ndio unaona Martin Luther, mprotestanti wa kwanza, alisema kama kuna mahali shetani anakaa dunia, inamujikinge nayo kama coronavirus.
ni hii system inaitwa Roma. Tena wa protestanti wa kwanza, makanisa ya kiprotestanti ya kwanza walifundisha Biblia watoto wao, ukariri Biblia, si kama leo. Leo ukipita hapo unasikia watoto wamejaa kwa video, komando amepita, ndio huyo ameterebuka, ndio huyo ameinuka. Tena wakafundisha, wa protestanti wa kwanza walifundisha, wakafundisha watoto wao musikubaliane na hiyo system, na walikuwa wanajua tukiruhusu watoto wetu wakwenda wa Katoliki, wakasema wacha tuanzishe shule zetu, wakasema tupatieni watoto wenu miezi miwili peke yake wamekuwa Katoliki. Mimi nimesomea shule inaitwa St. Teresa's Boys iko hapa Isili. Kila Wednesday tunapigwa, tunaenda kuinamia masanamu huko, unasema salamu Maria na kakitu akakuni, na hiyo ni lazima. Angalia Kenya saa hii, Kenya St. Monica, St. Nini, St. Wewe enda huko uangalia. Ndio mtoto anaweza kuwa anapita kwa masomo ya kidunia, lakini kwa mambo ya kiroho amekufa. Anafundishwa kusoma Maria mtakatifu, masanamu, ibada za uongo. Wa Protestanti wa kwanza walijua kama wataruhusu watoto wao waingie kwenye hizo shule watakuwa wanapokea alama ya mnyama. Wa Protestanti wa kwanza, Martin Luther akiongoza. Wakafaulu kunyang'anya wazazi watoto wao wakae na wao. Hiyo ni ya kwanza unafaa kuelewa. Ya pili wakaanzisha university zao. Juzi nimeulizwa na mtu mwingine, wewe unahubiri hapo na mimi pastor wetu na vile ni pastor mkubwa reverend bishop, kwani yajui hizo vitu? Nikamuuliza, huyo pastor wenu amesomea theolojia yake shule gani? Akaniambia Catholic University of East Africa. Ati amesomea shule gani? Catholic University of East Africa. Nani alikuwa mwalimu ukiangalia? Padre. Wewe unaangalia nani alikuwa mwalimu? Nani alikuwa mwalimu? Wakaanzisha shule zao. Na leo wanapatiana vieti vya wahubiri wa makanisa ya Jumapili. Ati pastor wa Methodist, nisumie ni mzuri. Kanisa gani mzuri? Pastor wa kanisa la Kiprotestanti, kanisa kama gani walikuwa? Mfano tu, Deliverance. Amesoma theolojia Catholic University. Alafu nataka asimame ya kufundisha Ufunuo 13 na 17. Ilifanyika wapi? Ilifanyika wapi? Wakaua Uprotestanti. Na hiyo ilikuwa mbinu ya kwanza, wakamaliza. Kwa nini? Mwenye anaenda kumfundisha anaitwa Jesuit priest. Ndiye anafundisha. Hawezi kufundisha, hakuna kitu utaelewa hapo. Ndio unaona watu wa Mungu, mimi sijali. Haijalishi yako kanisa gani na haijalishi mchungaji yeyote mwenye amefanya theolojia Catholic University, sijui St. Paul University, sijui university zote za huyu mama, na anadai kuwa na kweli, hawezi kuwa nayo. Hawezi, maana ataimba wimbo aliyofundishwa na mama huyu. Unaona, wakati mwingine hata miongoni mwetu mwalimu wangu inakuwa mtihani. Unaona mchungaji mmoja amejitokeza na unaniwa anasema baya, usihubiri mambo ya pembe mdogo. Unajua, hubiri ni Yesu. Muulize alisomea wapi? Mwalimu wake alikuwa ni nani? Huyo. Utasikia amesomea shule za ajabu ajabu. Hata miongoni mwetu wako wamejaa tu. Na haijalishi. Akikataa ujumbe wa kweli, akatae roho unabii, akatae kweli ujumbe wa malaika watatu, huyo hawezi kuwa ni mchungaji wa Mungu. Hata akidai kuwa miongoni mwa watu wa Mungu, haiwezekani. Huyo ni mtu wa mshahara. Tunangojea muda atakuja kutangaza hapo upande wake. Kwa hiyo wakafanya kazi hiyo na wakateka dunia mpaka sasa. Biblia ikasema wafundisheni watoto wenu maandiko wana kweli. Wa Protestanti wakakataa mpaka leo. Na kama wangefungua macho leo na wafalme wa dunia, wangejua hii serikali inaendelea kupanda duniani na wanakuja kuleta alama yao duniani. Itakuwa kama Danieli sura ya 3 vile ambavyo ilikuwa. Mwalimu wangu. Naam. Watu waweze kuelewa tunasema nini mwalimu wangu? Naam. Sijui unanielewa. Niko karibu kumaliza. Nielewe tu mwalimu wangu. Nimalize. Kwa hivyo dunia yote, wakati ambapo ujumbe huu unahubiriwa, soma Ufunuo 7:1. Nimetambua tu mnyama. Kesho tunaingia kwa sanamu yake. Lakini sikiliza, nikuonyeshe kitu inafanyika duniani saa hii. 7:1. Hata vile tuko hapa, sikia. Baada ya hayo, baada ya Yohana kuonyeshwa mnyama na vile dunia inakusanywa chini ya maroho tatu za uchafu, mafundisho ya uongo, imani za uongo duniani. Yohana anasema kitu gani? Twende maandiko.
nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi. Mungu akamfunulia Yohana kitu ambacho kimeweka dunia iko hai mpaka sasa. Akaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za dunia wakizuia pembe nne za nchi. Upepo usivume juu ya nchi. Dunia hii haiwezi kuharibiwa maana Mungu ameweka malaika zake. Teremka na maandiko. Wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Alafu nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua. Yohana anaona matukio yanayofanyika sasa duniani. Akaona malaika mwingine ujumbe wa mwisho duniani. Unatoka upande wa mashariki. Twende mwenye muhuri ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo kuna watu watakubaliana na alama ya mnyama na kuna wale wanakuja kukubaliana na alama ya Mungu. Alafu akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuhudhuru nchi na bahari. Hebu tafakari kitu ambacho Mungu anafanya hata saa hii. Wamepewa ruhusa ya kudhuru dunia. Anawapigia kelele, anawaambia kitu gani? Akisema, usidhuru nchi wala bahari, wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri nani watumwa wa Mungu wetu wapi juu ya vipaji vya nyuso zao. Kwa hivyo Mungu atawatia watu wake muhuri ama alama. Kwa hivyo kuna alama ya Mungu na alama ya mnyama. Si dunia yote itambua? Naam. Inalingana ni wapi unataka kusimama. Kwa hivyo hata tunapohubiri saa hii watu wengi wamekuwa kituuliza, nini mnahubiri kivipi? Ninawaambia ni malaika wa Mungu anashikilia. Naam mwalimu. Kwa hivyo hii dunia haijawahi kulindwa na KDF hata siku moja. Hata Reke Squad mtu asikudanganya hata GSU. Ni Mungu analinda hii dunia na watumishi wake, Mungu anawalinda ili watu wakubaliane na ujumbe wa mwisho, wakubaliane na muhuri wa Mungu. Alama ya Mungu. Sikiliza mpendwa. Mimi nimekutambulisha mnyama. Lakini nataka ujue Mungu ako na ujumbe wa mwisho wa kuwataka watu wakubaliane na alama yake. Mwalimu wangu. Naam. Isaia 8:16 maandiko manne. Mungu ako katika kazi hii. Na ndio unaona kuna mikusanyiko miwili duniani. Isaia 8:16. Alama ya Mungu. Watu wa Mungu wanatakiwa kuwa nayo. Vile ambavyo Israeli ya zamani walipokuwa natoka Misri, Mungu aliambia Waisraeli wote waweke alama juu ya vilindi vya nyumba vyao. Si alisema hivyo? Ndio. Ili malaika wa ukombozi anapopita akiona damu, si atajua hapo ni kwa Israeli. Naam. Asipoona damu anajua hapo ni kwa nani? Adui. Hivyo hivyo ndio itakuwa. Hao walipovuka bahari ya Shamu, si waliimba wimbo wa Musa na wa mwana kondoo? Naam. Na sisi tukimshinda mnyama, si tutaimba wimbo wa Musa na wa mwana kondoo? Inamaanisha matukio yatakuwa hayo hayo vile ilivyokuwa mwanzo. Naam. Isaia 8:16. Alama ya Mungu iko wapi? Ujumbe wa mwisho unapatikana wapi? Soma. Ufunge huo ushuhuda. Isaia anasema tufunge ushuhuda watumishi wa Mungu, ukaitie muhuri nini? Sheria kati ya wanafunzi wangu. Kwani wanafunzi wa Mungu walikuwa wakati wa Isaia? Hapana, huo ni unabii wa kipindi cha mwisho. Watu wa Mungu waletewe ushuhuda na wafundishwe kuhusu amri za Mungu. Wataelewa muhuri wa Mungu inapatikana ndani ya amri za Mungu. Muhuri wa Mungu inapatikana hapo, ambayo itatenga watu makundi mawili duniani kipindi cha mwisho, wakati wa alama ya mnyama. Kwa hivyo muhuri wa Mungu ni ishara inayomfunua Mungu na ni alama yake, na hiyo itakuwa kipimo dunia mzima. Wale watakubaliana na mnyama na wale watakubaliana na imani ya Yesu watatengwa na muhuri wa Mungu ama muhuri wa mnyama, alama ya mnyama. Wapendwa, nataka nimalize. Alama ya Mungu inapatikana ndani ya amri zake na ndio ishara. Mwalimu wangu nisomee kutoka ama ni ngapi? Ezekieli. Yipi umefika? Ezekieli iko hapo. Soma Ezekieli 20 aya yake ni ya 20. Sikiliza, ishara kati ya Mungu na watu wake. Soma andiko. Zitakaseni sabato zangu. Ehe. Zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi. Mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Ni mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Ishara kati ya Mungu na watu wake. Wale watakubaliana na Mungu na imani ya Yesu Kristo, Biblia inasema ni sabato ya Mungu. Kwa hivyo dunia yote, hebu niwaulize. Ukisikia one world religion, one world government, one world economic system, wanaposema one world religion, wewe unadhania ni ibada gani inakuja kupigiwa kipao na wafalme wa dunia? Unadhania ni gani? Unadhania ni gani? Hebu tumia akili kidogo. Ni gani? Ibada gani inakuja kutangazwa? Watu wanaona shida zimejaa duniani. Turudi kwa Mungu. Ni gani wanakuja kutangaza? Na kesho nitawachezea video za Trump za jana. Uone vile anasema. Trump juzi. Kesho tunakuja kuchezesha.
wanakuja kukanyaga amri ya Mungu. Shetani amekuwa kipanga tangia zamani, lakini anakuja kukanyaga. Nimekutambulisha mnyama leo, kesho ninakutambulisha sanamu yake, the image of the beast. Kesho, hiyo ni ya kesho. Ufunuo 18 aya yake ni ile. Ufunuo 18:4. Hii inaitwa Marekani. Marekani kesho, kesho tunakuja kwa kitu kinaitwa the image of the beast. Lakini Mungu anasemaje? Revelation chapter 18, mwalimu wangu. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema. Unaona, hawa ni wafalme wa dunia. Hawezi kuwa wanamtumikia Mungu na wanatumikia dini za uasi kama Illuminati. Vitu kama hivyo, haiwezekani. Ndio unaona Mungu lazima alete maandiko kama haya, ujumbe wa kuonya dunia. Mwalimu, soma andiko. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, nini? Tokeni kwake enyi watu wangu. Atikaeni kwake. Tokeni kwake. Nani? Enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Ndio. Kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Kwa hivyo ujumbe wa mwisho duniani kabla ya marejeo ya Kristo na kabla ya mapigo yatakayoanguka duniani, Mungu anasema tokeni kwake enyi watu wangu. Ndio unaona Ufunuo 14 inasema 13, usisome. Heri wafao katika Bwana tangu sasa. Tangu sasa maana yake nini? Tangu wakati ujumbe wa malaika yule watatu ulianza kutangazwa, kutoka miaka ya 1844 mpaka leo tuko 2020. Wale wanaoamini ujumbe huo na wanautangaza, wakikufa wanakufa katika Bwana. Mbingu inasema heri wafao katika Bwana, maana matendo yao yatafuatana na wao. Matendo gani? Wamehubiri ujumbe huo, wametoa jasho, wamegaramika, hata wakifa katika Bwana Mungu atawatunukia. Bwana Yesu asifiwe. Haya, mimi nimemaliza mahubiri leo. Nataka kuita mwito. Usiende kabla hatujaomba. Huu si mkutano wa siasa. Mungu ni mwaminifu kwa kila mmoja. Hebu nione ni wangapi wanasema, Bwana tunashukuru kwa sababu umezidi kutubariki. Bwana asifiwe. Ninakata kwa sababu ya muda. Otherwise huwa tunahubiri mpaka saa 4 usiku. Ni muda tu. Ni muda ndio nataka nikate. Lakini mimi nataka nikwambie hivi. Mungu anataka uamini Biblia na uamini kweli. Usikubali watu, hata wakati wa Nuhu. Nuhu alihubiri kama mwenda wazimu sokoni. Kutanyesha igieni, kutanyesha igieni. Nani aliamini hapo? Mungu alitoa maneno, unabii wa mambo yanayoku. Si watu waliendelea na shughuli zao. Na sikulinyesha. The fact ya kwamba ninahubiri hapa leo. Mimi mwahi kuniona kwa TV. Kwani ujumbe kama huu utapata kwa TV? Si itafungwa. Hii inahubiriwa kwa mitaa kama hapa. Na tunaweka kwa YouTube na Facebook live. Kama hapa tuko live. Hatuwezi enda KBC. KBC unajua huko wanaangalia, ukiingilia watu wanakata. Kwa hivyo huu ni ujumbe utahubiriwa katika njia kuu kama hapa. Na Mungu ataupatia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tusalabiane, nataka kufunga. Bwana asifiwe sana. Nataka tuweze kuomba. Kabla hatujaomba, ni wangapi wanasema mimi ningependa tuendelee kusoma zaidi? Hebu nione tu. Hata baada ya crusade, baada ya crusade hii, maana hii itaisha, tutaendelea pale stage ya Kitengela, tutarudi kule juu. Lazima turudi kule. Wangapi wanataka kuendelea kujifundisha hata baada ya mkutano huu? Inua mkono tu. Inua mkono. Na ningependa kusema hivi, wale wameinua mkono, nataka tuombe na nyinyi. Nataka tuombe. Karibieni hapa tu. Karibia hapa tu. Usiogope, karibia hapa. Kama umeinua mkono na hata ulijiandikisha juzi, kuna watu tumeandikisha tayari. Tunafanya mipangilio fulani fulani. Tuko na mipangilio tunafanya ya kujaribu kusaidia watu. Tujue watu watasaidika kwa njia gani. Kwa hivyo kwa sababu ya mipangilio hiyo, tunataka tujue ni watu wangapi wanajitoa. Ndio, tuko na mipangilio. Maana tunapohubiri hivi tuko na mipangilio. Tunataka sisi ambao tunahubiri hapa tunapatikana maeneo ya Kitengela, mwalimu wangu. Eneo hilo linaitwa Masai Discovery. Masai Discovery ni mahali lori zinajaa pale barabarani zikiokota mchanga na mawe. Hapo kuna mahali inaitwa Masai Discovery, ilikuwa hoteli, mwalimu wangu. Hapo hebu kuja utangaze vizuri ndio tuweze kuomba, tupeane nafasi ya laptop. Masai Discovery kwa sasa inaitwa Equity Afya. Sasa kuna hospitali hapo inaitwa Equity Afya. So ukiingia hapo ndani, watchman wako hapo tu, watakwambia ni wapi watu wanaabudia, kwa sababu hapo ndani kuna hall mahali tunaabudia.
Kwa hivyo karibuni hapo katika kila sabato kwa sababu mafundisho tutaendelea kuyafundisha tutaendelea kuyapata hapo. Alafu wale ambao kwa sababu lazima baada ya huu mkutano tuandae upatizo. Wale ambao katika ndani ya mioyo yao wamesikia na kukubali ujumbe na wangetaka wabatizwe ninawaomba tu baada ya mtumishi kuomba tutakutana hapa kidogo niweze kuona kile majina yenu ili tuweze kuwasiliana vile tutafanya na kupanga upatizo kwa sababu yenu. Mungu awabariki. Wangapi wanataka waandaliwe kwa sababu ya ubatizo wa maji mengi? Nione tu usiogope mtu inua tu mkono. Lazima nikuombe pia nikutie nguvu. Kuna yeyote? Kuna yeyote? Usijali, barikiwa sana. Inua tu vizuri, Mungu akubariki sana. Usiogope, Mungu akubariki. Maana tuko hapa tukusaidie kwa njia hiyo, mwelekeo huo. Kwa pamoja, hata kama hujainua mkono kwa sababu ya uoga, wote ambao wangependa tuendelee kujifundisha, wote ambao wangependa waandaliwe kwa sababu ya ubatizo. Ubatizo unaweza kuwa hata baada ya mwezi mmoja, usiko na wasiwasi. Lakini lazima waandaliwe. Tutapanga line upande huu, tukutane na huyu mzee pale. Tumesikizana? Tumesikizana eh? Inamisha kichwa chako. Baba yetu wa Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Jina lako litukuzwe, tunasema ni asante. Umezidi kuwa mwaminifu kwa kila mmoja wetu Bwana. Umetujalia nafasi ya kusimama wakati kama huu ambapo ulimwengu umeingia giza ya ajabu. Bwana tunakushukuru kwa sababu ya ujumbe wa ajabu uliokimia kizazi cha mwisho. Ingawaje wengi hawajui mfalme, tusinaswe katika mitego ya shetani. Bwana tufungue mawazo, tusaidie, tumkimbie shetani pamoja na familia zetu mfalme, tuokolewe katika ufalme wako. Tumetangaza ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Waliofungwa na minyororo ya dhambi, Bwana tetemesha ngome hizo. Waliofungwa mawazo wasielewe neno lako na kweli, tetemesha ngome zote za giza kwa jina la Yesu.